Nairobi oye! Leo ni leo. Asanteni, tuko nyuma na baba na Azimio. Asanteni sana. Mheshimiwa Ong'ondo Were. Ong'ondo Were kutoka Kaspool. Azimio oye! Azimio oye! Maisha imekuwa ngumu. Tunakosa chakula. Sakayo ameweka bei zote ya chakula imeenda juu. Sakayo amekataa tutazaa kwa sababu kama hakuna chakula hakuna nguvu. Wakina nani wanaomba Sakayo ashuke? Sakayo ashuke. Asakayo ashuke. Asanteni sana na kaeni gangari. Asante. Mheshimiwa Nyikali kutoka Kisumu. Kamkunji oye. Kamkunji oye. Hawa wameleta usuru inaitwa usuru wa Sakahola. Unatozwa usuru mpaka unakufa. Ati ukienda binguni utaona raha huko. Ati unatoa usuru mpaka unakufa, wanataka kunegeneza uchumi. Kama umekufa, hiyo uchumi itakusaidia nini? Zakayo ae. Asante mruhusu mheshimiwa. Mruhusu mheshimiwa timu. Apite mheshimiwa timu. Mruhusu mheshimiwa timu. Governor 27 apite Nairobi County. Mheshimiwa Silasia kutoka Mumias. Mheshimiwa Peter Silasia.